ukweli. Wale watu ambao walifurushwa na bandits mkutani hapo mpaka ngorora mwisho lazima warudi kwao. Ndio tuanze hii kazi ya kujenga Baringo. Leo nimesikia mwenzangu hapa amesema atitukue na mtu aniletee suluhu au jibu ya kusulisha hii maneno ya insecurity. First thing first, Baringo is not insecure. There are bandits who have refused to live with any other people, especially their neighbors. Watu ya tiati ambao mnaua watu tafadhali, kama uko Arabal, kama uko Mkutani, kama uko Ngorora, kama uko Chepkesin, tafadhali muda imefika. Anza safari uende kwako. Na leo tutatumia nguvu. Hatuna uwezo ya kube, hatutakaa chini kwa kikao na kuongea maneno ya usalama. Usalama haijawahi letwa kwa sababu watu na wengi wa Baringo wamekuwa na shida. Shida inakuanga kwa sababu wale wachache ambao wamekubali kuharibu mali ya watu. Nikiongea saa hii kuna wale ambao mali yao imechotwa. Imagine wewe umefukuzwa kwako, watoto wako wanahangaika, unaishi kwa kichorochoro, alafu mtu anachunga ng'ombe yako pahali unaishi. Yaani wewe leo mtu ya Arabal, nikiongea leo mtu ya Arabal hana pakwani ya kwenda. Akienda kwake anapata ng'ombe yake anaiona, lakini haezi chukua. I want to tell the security office and the whole security apparatus and department, usiwahi tuita kwa mkutano ya peace. I want us as leaders to sit and agree at what level is the IDPs have been settled, watu wangapi wamerudi kwao. Alafu maneno zingine zote zifanyike. MCA wa Baruesa na kuomba pamoja na ule wa Simon Soy, mkiwa bungeni tafadhali, hapo tunafanya kama sheria, lazima watu wapewe nafasi ya kurudi kwao. That is my mantra and I'm telling you, Baringo maendeleo ikikuja kama kila mtu kwao. Sindio? There we will have the first discussion. Hatuwezi panga barabara na watu wamelala kwa mtaro. Hatupangi maneno ya hospitali wengine wakijifungua chini ya miti. Hatupangi maneno ya maendeleo kama watoto wengine ni yatima, hawana wazazi, hawana pa kwenda. I am standing here. Nilisema mimi nataka kutetea wananchi nikashikwa. Watu walinishika mimi na wajua na wako hapa. Na wale wananchi raundi. Mimi nimechaguliwa na ninatetea wananchi. We must fix Baringo problem. And the biggest problem we have is not water. It is not health. It is not roads. It is security. Wacha watu walale kwao vizuri. Ama aje? Mimi narudi very soon. Mimi kazi. President elect. Nitakuja na yeye. Na mimi nimemwambia hakuna kazi itafanyika Baringo kama watu ya Baringo wengine wanalala nje. And I am so straight to the point. People must learn to respect people's places. Leo hii. Kwa sababu ni siku ya governor. Naamini siku yangu itafika. Na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, naamini William Samoei Ruto ndio rais wetu. Tumeshamtakaza tayari. Wale ambao walileta mashine pale Bomas, kwa sababu mimi nilala Bomas siku tatu na siku tatu usiku na mchana. Hakuna kitu inaitwa elections ambazo ziliibiwa. Yote tuliweka chini 50+1 tukaingiza kwa shoti ya kwanza. Na tunaingia hapo. Na tunaweka